shukrani kwa wapiga kura. Nimewaita hivi tuweza kutoa shukrani kwa sababu tumemaliza uchaguzi tarehe 25 na nimechaguliwa kuwa diwani, lakini nimeshukuru sana nikachaguliwa pia na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni kwa utulivu ule, lakini na mheshimiwa rais wa chama cha Chadema. Na nilitoa ahadi mbalimbali katika kampeni, maji, umeme na barabara. Na nimshukuru Mungu barabara kuu unayoiona inokuja huko iko kwenye ilani ya mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais, na hakika zitatekeleza kwa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Barabara za ndani nilizoziahidi zitatekelezwa. Lakini umeme nimeuona njiani, shughuli inakwenda. Miaka mitano inayokuja nimeahidi kata nzima ichukue umeme, na nina hakika hilo jambo. Lakini maji yana hayana kero, lakini nataka kuwafikia watu wengi, tutayafikisha. Kwa hiyo lengo hili ni kuja kuwatoa shukrani na kuwaambia ahadi ambazo nimeziahidi nitazitekeleza ipasavyo, kwa mujibu wa ilani na kwa mujibu ya yale niliyoahidi mimi. Hili ndio azma kubwa kwa kaunti yetu. Wenye viti wa serikali za mitaa hapa, kuna mitaa 11, wenye viti 6 wapo katika vyama vya upinzani. Lakini swala la uchaguzi likipita, manake mimi ni diwani wa vyama vyote na ni diwani wa wananchi wote, na nina hakika na wao wanatambua hilo, na hakika tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunaleta maendeleo ya wananchi, kwa sababu wote nia yetu moja tu ni kusogeza maendeleo kwa wananchi, kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa yule ambaye atakayejaribu kupata kuleta upinzani dhidi yangu, mimi nafikiri wako wenzake watakamwekea upinzani dhidi yake. Mimi naona hilo sio tatizo, na bahati nzuri nina uzoefu wa miaka mitano na wenyewe walikuwa hapo huko, hawakunisumbua na hatutasumbuana. Nia ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Wito wangu ni ushirikiano. Unatakiwa ushirikiano kwa sababu maendeleo, watu wananchi wanahitaji maendeleo. Lakini maendeleo pia natakiwa na msukumo wa kwao. Moja ya maendeleo ni kuondoa hali zao za maisha. Tutaleta uwezeshaji kama alivyosema mheshimiwa rais, lakini watu nao wanatakiwa lazima wafanye kazi kwa juhudi ili kuweza na kutunza vipato ambavyo vinapatikana ili kuweza kuondokana na hali zetu za maisha ambazo tunapiga nazo kelele. Lakini wito wangu kwao dhahiri ni kuamua kushirikiana na viongozi wa serikali. Na kumekuwa na tatizo kidogo la mikutano, walipoita mikutano ya hadhara wale wenye viti wa serikali, wananchi huwa hawajitokezi kwa wingi kama wanapojitokeza kwa mikutano ya kampeni, kitu ambacho kinaleta taswira nyingine, kwa sababu kwenye mikutano ya serikali ndio sehemu ya kutoa malalamiko yao, kutoa mawazo yao na kutoa vipaumbele vyao ambavyo wananchi wanatakiwa viongozi wamefanya kazi. Sasa wito wangu mkubwa ni kwa wananchi, ni kuambiwa mkutano wa hadhara ama wa serikali ama wa kata, basi lazima wajitokeze na kuweza kutoa mawazo yao, kwa sababu serikali hizo ni za kwao.